nilikuwa every day nikipata shilingi 100 ama shilingi 50 kwa ile singira yangu nilikuwa naishi kwa nyumba nilikuwa naishi ya mabati nilikuwa nimetoboa kashimo katikati ya nyumba na nimeweka carpet ile ya karatasi unajua ile carpet ya samaki ile carpet ya squeeze kuna ile karatasi ile carpet kingine ya karatasi yes so every day nilikuwa nikuja na shilingi 50 ninatupa hapo kama ni 100 nilichanga sikununua nguo sikununua chochote nilikuwa na target wakati nilimaliza mwaka mzima pamoja na mshahara nikapata niko na 1021 na hapo ndio nikafikiria nikasema ninatafuta mahali nitaegeza hii pesa ili kila mwaka nitakuwa na pesa fulani sasa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu baba ya huyu jamaa huyu alikuwa ameniandika kasi ya matatu ni mtu pia alikuwa anajiweza so siku moja akakuja akaniambia oh nataka unipeleke kwa shamba ngambo ile tutembee siku hiyo nilikuwa nimeanza kujua kuendesha gari kidogo kidogo so nikampeleka kufika huko akaniambia kwani huyu mtu wako sasa tajiri wangu sasa kijana wake akulima hii shamba nikamwambia yeye sijui so wakati tulirudi nikamwambia ule boss wangu so nisaidie hii shamba nilime akaniambia enda kulime hata sikumaliza kusema so nikaanza kununua fertilizer ilikuwa eka 7 ya shamba nikanunua fertilizer nikaanza kununua kila miezi ninanua input fulani niki target pale na nikafanya hivyo baa nikapanda hiyo shamba hiyo ni miaka ya pili nikapata shilingi 1129 from 7 acres from 7 acres hiyo ni season moja hiyo ni season moja lakini nimeweka pesa kama shilingi 1040 na kitu nikapata hiyo pesa wakati nilipata hiyo pesa nikapatia rafiki yangu alikuwa rafiki yangu sana wa karibu anaitwa Steven yeye alikuwa anafanya kazi ya kuuza mafuta na yeye by then alikuwa anauza mafuta na drum so mimi ndo nilikuwa nambebeanga mafuta usiku yote tulikuwa tunanuanga hii mafuta hili sijui ilikuwa magendo ama ilikuwa nini kwa sababu by then mapetition haikukua yes so tulikuwa tunanunua kwa lori tunapeleka madrum kama 100 wanamwaga mafuta alafu inabidi tusafirishe usiku yote kwa sababu hatungefanya mchana so huyo jamaa alikuwa rafiki yangu sana yes so tukaendelea kidogo nikanunua matatu yangu tukaendelea kidogo siku moja tukasikisana na Steven twende Nairobi tukanue TV na tujua hata hii Nairobi inakaa namna gani yes hiyo ni 1999 mara yangu ya kwanza kuja Nairobi. Yes. Tulipanda 505 asubuhi, early in the morning 5. Tukashuka hapa tukaenda kule naitwaje? Nairobi ya chini huko. Ndio tukanunua ile TV ya grade wall. Ile nyekundu. Na radio. Yes. Na tukarudi before turudi Eldoret tukingoja gari sasa. Niko na point that's why nimeleta story ya Nairobi. Tukingoja gari pale. Kulikuwa na hoteli ilikuwa unapanda juu namna hii. So wakati nilipanda kwa ile hoteli juu, nikapata watu wanacheza pool table. So nikakuwa keen. Hii kitu inachezwa alafu. Wakaniambia unalipa. Shilingi 10 ndio ufanye nini? Ucheze. Yeah. So nikainquire hapo haraka nikaona watu wanacheza nikahesabu. Nikaona tayari imefika shilingi 100. Within a very few minutes. So ndio huyo jamaa akaniambia, ukitaka kununua hii kitu unaenda Kariobangi. Mimi sikuwa najua Nairobi. Lakini nilienda Eldoret. Na nikarudi na ule jamaa yangu. Pika. Yes. Na tukaenda Kariobangi. Nikanua pool table. Ya kwanza. Yes. Nilinua pool table mpaka pool table 24. Ukai launch sasa huko. Nikaweka huko mashambani. Nikaweka ingine Lesos. Nikaweka ingine Moi University. Pale canteen. Nikaweka ingine mbili. Hapa KSS. Nikaweka ingine. Mugundoi niliweka all over mpaka huko Charanganyi huko. Na yes, by then ilikuwa sasa ni shilingi 20. Kwa pool table moja unaweza pata 1200 to 2000. Wakati watu wanasidi kujifunza kucheza, wakati wanasidi kuelewa kucheza, pesa inasidi kuongezeka kwa sababu wanamaliza mapema. Na nikafanya hiyo kazi, ni sasa nikaanza kuwa mchachari, nikajuana na watu town. Nikatoka hapo sasa nikakuja nikaanza nikajiona na jamaa mwingine rafiki yangu anaitwa Munyiri
alikuwa naye alikuwa anauza alikuwa anauza anga hizi madumu na nina nini hiyo ndoka Nyeri ama Murang'a I think Nyeri akaanza maneno ya kuuza mashamba so nikakuwa pia ninaona hivi maneno ya mashamba nikakuwa broker kidogo yes. Tukaanza kununua naye tukiuza hiyo sasa ndio namna nililuka kwa level nyingine ya tatu sasa nikuja town yes kidogo kidogo nikakaa namna hii tena nikaruka level nyingine nikajua hii Nairobi kidogo nikajuana na Jirongo hapa mwingine hapa maneno ya mashamba yes. Na before hapo nimeruka story. Hapo kidogo, kuna siku Moi University walikuwa napeanga lecturers magari ya duty free. Yes. So lecturers walikuwa natoa magari, wanatumana gari lakini ilikuwa duty free. Sasa penye walikuwa na clear magari. Walikuwa na clear kwa jama moja kwa kampuni ilikuwa na Elite Fengers, Mombasa. Na Elite Fengers ilikuwa jama anaitwa David Langata. Na David Langata anatoka Nandi. Lakini sasa siku alikuwa ni watu sasa tunawasikia wako juu sana. So hawa lecturers walikuwa wanaapproach. Unaweza tuende Mombasa utuletee magari. Sasa nikaanza kuenda kuwaletea magari. In the process nikiwaletea hizo magari nikiwa drive hiyo. Walikuwa nalipa shilingi 2000. Unaenda Mombasa unaleta. In the process nikienda kuletea hiyo magari. Ndiyo nikajua kumbe kuna clearing. Yes. So nikaanza kuambia wao mapema mnipeange nifanye pia nini? Clearing. Kwa sababu ni kazi yangu ni kudeliver two documents kwa ile ofisi. Yes. Alafu clearing inafanyika. Na hapo sasa nikajuana na wanabiashara wakubwa wakubwa by then sasa walikuwa vijana chachari sasa. Kwa sababu ni wakubwa kwetu kama 15, 20 years. Ndiyo sasa nikajuana na mtu anaitwa David Langatulu wa Mombasa, anaitwa nowadays DL. Ni mwanabiashara mkubwa sana. So pia tukakutana naye hapo tukafanya connection. Na yeye pia alikuwa anafanya maneno ya mashamba. So nikaanza ku upgrade. Nikaanza ku upgrade. So kitu ya kwanza yenye mimi nataka ni kuambia ya Dr. Kingori, kitu ya kwanza ya muhimu ni mtu awe na kitu inaitwa ufumulifu. Najua vijana siku hizi wako na tamaa. Anataka kununua saa nzuri, anataka kununua viatu vizuri, anataka kuendesha gari, anataka kufanya hii, anataka kufanya hii. Na wafuate process. Lazima ufuate stages so that you can build your capacity. Sawa. Na hiyo mahali ulikuwa ukisave mpaka 21,000. Yes. Huku wahi pata kadem mahali kana kurudisha square one ama square half mahali? Mimi nafikiri dem wangu wa pili. Unajua by then kwanza ukimu ilikuwa inawaka moto. Na I was so disciplined nikiwa matatu. Yes. Mimi nikiwa matatu nilikuwa nakaa na marafiki zangu. Wanakunywa, mimi nakunywa soda. Naenda kulala. Wako na madem, mimi sikuwa na dem. Kuna dem nilimpata moja, ningemuoa. Lakini ni kama vile alienda college akapata jamaa mwingine mambo yake ni mzuri kidogo. Yes. Akaniepa. Dem wangu wa pili ndio bibi wangu wa kwanza nilimuoa. You nikiwa 20 years. Mbona ukiniona hivi Kingori? Niko na mtoto ako London University. I'm 40 years now. I'm born 1981. But niliandika 1980 because nilikuwa nataka niandike kwanza 1979, nilikuwa nataka ID. Jiva kanikataza. Lakini akanikubalia moja nikaandika 1981. But I'm 1980 lakini I'm 1981. Mimi tukiongea na wewe sasa niko na mtoto ako university. I'm 40 years old. Congratulations, you've done well for yourself. just to confirm, huyo dem alikuacha alienda KU. Huyo dem aliniacha ni rafiki yangu sana. Na huwa tunakutana naye na bwana yake. College gani? Wanasemanga story, tunacheka sana. College gani alienda KU? Alienda tu college nyingine hapo town Eldoret. So vile alikuwa kwa college kwa sababu masimu naye yuko kwa akapata mtu mwingine sasa akaniambia sasa akasema sasa yeye ananiambia story sasa ina huyo jamaa wake. Huyo jamaa akamwambia sasa wewe unakufanya nini na mtu wa matatu? Unajua watu matatu na wapotevu. Akambeba. Tunarudi hapo tena. Mhesh, wewe na wewe story yako inaanzia na Dania. Yes. Si ndio? Ulijuaje Dania iko na opportunity ama wewe ulikuwa unalima tu Dania ukaamua kutafuta opportunity soko mali kuuza? Wacha kwanza nianze kwa kukwambia nyuma ya Dania nilikuwa nasoma shule inaitwa Meshinda Secondary Primary School. Yes. Na mimi nilikuwa na hiyo mambo ya biashara. Hata wewe ukiwa shule? Yes, nikiwa shule. So, what I was doing in the school, tulikuwa, najua ugali ikipikwa, sijui naita namna gani kwa Kiswahili, ile mikoro. Mm-hmm. Mabaki ile ya safuria. Mm-hmm. Eh? Sijui najua hiyo nakuwa nyeusi pande nyingine. Yes. Baada ya ugali kutolewa.